kichwa. Mali imenifika. Haya basi, why in the morning, where's mekufika wapi? At Y254 on Facebook, at Y254 channel on Twitter, hashtag is why in the morning. I really hope you're having a good day, a good Friday morning. Yani, I hope tunakaribisha weekend vizuri. So I'm halfway in between kusema vijana. Hey, we. Alafu pia niko hapo katikati ya zimenishika. So ni kama nimechanganyikiwa, lakini si ni life tu. Yeah, karibuni sana. Tuko na watu wazito kwa set and I want you to meet each and every one of them. But officially mimi na DJ ni kama tujamii. Tujua nilikuwa nimeacha Khalifa hapa, ni mgeni. Hi. Yo, hi. How are you? I'm fine. Yo. I like your melanin, sir. Thank you. Thank you. Thank you. It's getting a bit darker the berries, right? They're sweeter. They're sasa. Hey, wanakuita nani? So, wanaita DJ Nalez, N-A-L-E-Z, across all platforms, Facebook, IG, Twitter, and YouTube too. Yeah, DJ Nalez. Mbona inaenda ku rhyme na wamlambe? DJ Nalez, wamlambe. Si unasikia kuna, eh? Yeah. Okay, so, we see you. So, DJ Nalez, actually Nalez come from my name. Naitwa Kana, okay, Hanalelo, K-H. Where are you from? Ebu guess. Wani wakupeana twins, si ndio? Au ndio upeana sijui ma triplets twins sijui ni wewe? Yeah, so, so my name is actually, so hiyo ndio jina yangu Kanalelo. So my mom shortened it to Kanali. So me nilistick nayo Lelo, Kanalelo. So nikatoa Nali. Chana na Lu. So ikakuwa na and then kaika Z to kaika swag kiasi. Hey, yeah. So Nali. Swaga. Yeah. Hey, sawa sawa. Karibu kwetu. Thanks. Although umekuwa set, nimekukaribisha mimi kama va. Thank it's you. A pleasure to have you. Yeah. Alafu Rieng, wamlambes? Mwenye. Mko tu sawa. Sa tuanze hapi, sasa dati. Mwana. Mwenye kwa Samuela, mwuneza nita Stepa. Sisi ndio Madiba gang. Kwenye tumesema Stepa, nikaingi watu na stepping. Brr, ya kina kweli. Nani. Uliguzi hapo ama? Kweli. Hey, stepping, stepping. Ona ito? Okay, mimi naitwa Godfrey Angelo, short form na nita tu Anji. Pia mimi moja Madiba. Ndio napiga swali. Usijama ki. Uone Anji ni jina ya dem. Anji, Angelo. Uone ukisema Anji sasa naweza fikiria ni Angela. No, that's just tell the truth. Sindio? Lakini wewe ni Angelo. Tumekubali Angelo. Hi. Mimi ni Pascal Adiwa. Wewe ndio unasumbua wasichana hii group. Niambieni tu kwani yeye, si ndio? Yeye ametulia tulia hapa, anafanya yeye ni mpole. Tumekuona, I can zoom in and see. Ni huyu mwingine huyu atakuwa ananiangalia macho yake. Sasa. Poa. Unakuita nani wewe? Naitwa James. Hivyo tu sote kuwe njibu tu moja moja. Si uongezeka kitu. Nipe. Okay. Sosa. Aki. James umetoka wapi aki? Mtani wapi? And coach. Coach. Hey, Coach Massive. Hi. How, tunapenda watu wa coach. Walikuwa nakuja time ya Reggae Thursday. Karibuni sana Madiba gang. Off the bat niko na swali moja. Nimesikia watu wana complain ngoma za squeeze. Yani kina nyinyi, kina ethics, sijui kina sailors, mnaimba pono manze. Ni pono audio, mnataka aje na sisi. Ni ukweli? Unajua, hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Venye mtu unajua uwezi ingilefikiria mtu. Ukiangalia kina Diamond, unaona sasa hiyo ndo ngoma zao. Sasa pia si tukiamua kuimba vitu kaa hizo. Si hadi hakuna nini. Hakuna venye tunaweza tengeneza vitu kwa juice zetu. Si tunaimba kulingana na mtenye tumelelea unaona. Si tumetoka mtengine hapo unasikia. City hapo, Porto, Coach hapo. Eh. Tukiangalia hiyo ndio kwanza hizo ngoma ndo size zina hit. Si ati ni kwanza get on them. Eh. Ndio zina hit. Tulishafunguliwa mlango na kina ethics acha si tu. Tukifungua